Sherehe hii kwetu imekuwa ina maana zaidi kwa sababu ndugu zetu wamekuwa wakiugua na tumeona baadhi ya wengine ambao wamepona na wameza kwenda training na wameanza kazi za mikono ndogo ndogo. Kwa hivyo kwetu ni furaha na tunasherekea kililahi tukisema kwamba hili ni janga ambalo lazima serikali lipatie kiwapo mbele zaidi kwa sababu ndugu zetu wengi kwa sasa wameweza kupata shida ya tatizo la upande wa mental health. Changamoto ni kubwa bado especially katika nchi yetu ya Kenya na hapa coast kwa sababu kwanza wagonjwa ni wengi. Na la pili pia bado matibabu hayajakuwa bure. Bado yanatibiwa tunalipa kama kawaida. Kwanza kwa upande ambao wanaugua akili hospitali inalipiwa si ya bure. Kwa hivyo bado kwa kwetu Mombasa County na coast kwa jumla bado ni changamoto. Kwa hivyo sisi tunaomba zaidi serikali ifikirie hili jambo na iweze pia kuweka bure kabisa ili wagonjwa kama hawa waweze kupata access ya matibabu kwa urahisi. Kwa sasa tunajisimamia wenyewe na kutumainia zaidi wale well-wishers ambao wanasimama na sisi. Kwa hivyo kwa sasa bado tunajikakamua kama shirika ambalo ni CBO. Kwa hivyo tunajisimamia wenyewe kwa sasa lakini tunaomba zaidi kupata misaada kutoka kwa serikali kwa sababu hili jambo ni gumu na ni zito. Waliopona saizi tunawashughulikia kwa kuweza kuwapeleka training za kazi ndogo ndogo za mikono ambazo wengine wanajifunza mambo ya kunyoa nywele, wengine wanajifunza mambo ya kuosha magari na wengine sasa tunataka kuwa sponsor kujifunza mambo ya kuweza kuwa mafundi wa pikipiki hii bodaboda. Kwa hivyo tunawafundisha kazi za mikono kwa sasa. Kwa jamii inakuwa ni changamoto kubwa zaidi kwa sababu mtu ameugua muda mrefu. Alafu tunapomtibu tukisema tunarudisha kwa jamii unakuta bado inakuwa ni shida zaidi kwa sababu kuwazuia ama kuendeleza na matibabu inakuwa ni ngumu kule chini. Kwa hivyo inakuwa kwa jamii ni ngumu na mara nyingi jamii haiwakubali. Kwa sababu ugonjwa huu wa akili naweza kusema ni ukiwa naye ndani ya nyumba inakuwa ni janga katika familia kwa sababu ya yale mambo ambayo mwenye kuugua akili hufanya kwa sababu mara nyingi hajielewi. Kwa hivyo katika familia inakuwa sasa ni uzito, hakuna mtu ambaye anataka kusumbuliwa pengine mchana kutwa kwa mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hivyo inakuwa sasa afadhali ni muachilie na kumuachilia sasa ndio makosa makubwa zaidi kwa sababu anapokuwa njiani ni mambo mengi sana na mkumba. Kwa sababu wengine tunakuta kwamba wamekuwa wakinajisiwa vibaya kule barabarani. Wengine wanatumika kwa njia zisizofaa, maradhi, uzima, ugonjwa, mvua, jua ni yao. Kwa hivyo inakuwa hakuna mtu wa kuwatazama kule nje. Kwa hivyo ni janga kubwa na ni zito. Ni kazi inayotaka moyo, ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya kumjua Mungu. Kwa sababu vitendo na matendo wanayofanya watu hawa kwa mwenye roho nyepesi ama kwa mwenye moyo ambaye hakuamua kuwasaidia watu kama hawa inakuwa ngumu kidogo. Lakini tunashukuru tumejikaza huu muda wote kuwasaidia ndugu zetu, mama zetu wengine hata ni babu zetu, wana umri mkubwa sana. Maana tuna wagonjwa hapa miaka 80, 70 kushuka chini mpaka 22. Kwa hivyo naweza sema ni changamoto iliyoko juu lakini kwa mimi naweza sema ni faraja kwa sababu nimeweza kusaidia wawili watatu pale nje. Waliopona wanaenda training at least nao sahi wanajiona kama binadamu. Mtu anaweza akakupa maji ukamtuma akavaa nguo akawa ni mwenye kukusalimia asubuhi, anaweza kula bila kujichafua, anajua mimi niko uchi ama nina nguo. Kwa hilo naweza sema ni hatua kubwa sana na ningependa wale wote ambao wako nje mwenye kuona watu kama hawa ama mwenye kutaka kusaidia mtu kama huyu asisite hata kidogo. Aliyeko pale nje ndugu yako, ni kakako, ni mjombako, huenda hata pia ni babako. Sote ni wa jamii moja. Mimi ningependa wale wote ambao wanasikia ili jambo na walijua huyu mama alianza ili jambo wasaidie. Kwa sababu moja, katika jamii kila mtu lazima ako na mtu ako na shida hii. Lakini wengi tumejificha. Mimi ningeomba swa napelekea county, county government ya Mombasa. Shikeni huyu mama mkono. Jaribuni kutafuta huyu mama amefikia wapi, anasaidia watu vipi.